presenter Ali, your entertainment PS, the ace for amazing. Subscribe to Tropicom TV. He's doing an amazing job on there. Show love, show support. One time. Mambo, my name is Aldi. You know the vibe. It starts with a mambo and ends with a smile. This is Tropicom TV. Tropicom TV. Make sure my like, subscribe, and comment. See you. Yo, vipi watu wangu jabateshi hapo nje ni mtu wenyu hapa hivi gradi boy papiloni himself in a dear that representing 250 to the one, do you understand how me say? Yeah, hapo ndani tuko ndani ya Tropicom TV na tuko katika ukumbi mdogo hapa hivi National Theater. Ningewaomba watazamaji kama uja subscribe kwa channel yangu kwenda pale ya Tropicom TV, subscribe, like, comment and share. Yo, niko na director mkali mnoma hapa hivi anaitwa, ningependa yeye ajiintroduce mwenyewe atuambie ni nani anatokea wapi na pia tuweze kutuambia yeye hivi kwa ukaribu yeye anafanya kazi zipi, sababu nimegundua kwamba ni mtu ambaye anajituma sana, ni mpambanaji hodari. Sorry sana kwa hiyo jina nimetamka hapa hivyo, nimeshinda kidogo. Lakini tueleze hivi, wewe ndo nani, unatokea wapi na hasu zako za kila siku? Yeah, mimi ni Eric Mukabwa. Mimi ni mtu wa hapa hapa tu. Humu tu. YouTube hapo hapo. Sasa ningependa kukuuliza hivi, hii Nairobi si wote tuko katika hali ya kutafuta, ningekuomba utuambie hivi unapiga hasu gani, sababu ile kazi ambayo nafahamu unaifanya sana ni director, na ningependa kujua kama uko na zile kazi zingine unafanya hapo nje, tuambie. Mimi ni director, YouTuber, I'm an artist, chef by yani chef, yeah. Chef mnoma. Sasa ningekuomba, unamesema kwamba wewe ni chef, ningekuuliza hivi, kwa sasa hii kuna ile hoteli ambayo unafanyia kazi, ndio watazamaji wetu waweze kupata habari kwamba unafanyia kazi wapi, ndio kama mtu ako na haja na kupromote ama maybe angetamani kuonja chakula chako aweze kujua mahali ambapo anaweza kupata. Yes, nilikuwa nafanya kwa hoteli kadhaa, hoteli mingi sana hapa town, kuna Tamtamu, San Valencia, Grand Regents, Garil na Kenya Agriculture Research, kuna zile cafeteria za Kenya Research nilikuwa pia nafanya hapo ndani, lakini nilifika mahali nikaona nipande viwango niende viwango vingine. Sasa hii nafanya tu na and only events, na mimi ni nachukuanga, niko na kampuni inaitwa Eric Catering Services. Kwa ufupi tunasemanga onja cha chakula cha Eric, nachitanga Eric's Food. Yaani chakula changu mimi. Okay, ukila unasikia tu raha mdomoni, yani tabasamu rohoni. Vyema sana bro, kusikia kwamba wewe ni director na kwamba wewe unajifunia hapo hivyo na wewe ni mpishi hodari, yani yeah. Si director wengi sana hapo nje ambao wanafanya kazi ya videography na pia video editing, yeah. Wanatamani nini, wanafanya kazi ya chef ama wako proud ya kufanya kazi zingine za hapa nje, yeah. Ningekuuliza hivi, ulianzia kupika lini, yani umekuwa chef tangu lini? Mimi nilianza, mimi sijasomea uchef, nilianza kupika nikuwa mchanga sana mwaka wa 2004. Nilianzia huko nyumbani mashambani, mandazi, kangumu, chapati, karanga vidhiri, nini. Kaajiriwa kwa hoteli fulani pale Chabakali, kidogo nikakuja Nairobi, nikaanza vibanda, ndio nikajipata kwa hizi hoteli kubwa na nikajipatia madaraka ya kusema nataka kasa mimi mwenyewe nijisimamie, kwa sababu mimi kuajiriwa spendi sijui, nikitaka kufanya vitu zangu naambiwa, nikiomba off na katazwa. Sasa nikaona hapana, acha nichukue kitu inanisimamia, nikitaka atakwenda kuona mzazi nyumbani nakimbia narudi. Yeah. Hivi kwa safari ya upishi ulifunzwa na mamako ama nani ambaye alikuwa karibu wa kukufunza? Mimi ni mpambanaji, mimi ni mpiganaji. Mimi najipa kiherehere paka, yani kitu nataka lazima kitimie. Mimi si mtu wa kusema ati nangoja tu hapa unilete, napambana paka nifikie ndoto yangu, napambana nifikie kitu ambacho mimi nakihitaji, mimi singoji niletewe. So siwezi sema kuna mtu amenifunza, ni ile kupenda kufanya kitu alafu tu kuangalia vitu kiongeza experience polepole, ukilan everything. Mimi nafanya kwa life yangu, uwe una director, iwe ni uimbaji, iwe ni nini, ni vitu tu ni passion na vipenda, naona naweza fanya hii, twende nalo.
Na kile chakula ambacho unapenda sana kupika, yani chile ukua kitchen pale hivi uki, katika ile aria maandalizi unapenda kupika, unaweza tuambia ni kipi? Pilau. Pilau. Napenda kupika. Mimi napenda pilau mchele sana bro. Pilau sana sana ya Swahili, kwa sababu ni pilau ya Swahili, si lazima ukule ndani na supu. Unaikula tu ikiwa hivyo tu, kavu kavu bila, yani inakuwa, ukifanya inakuwa rojo rojo, alafu unaweka na kachumbari pale, ni hapa tu. Inakuwa tamu jamani. Wajua mtazamaji ameanza kuongelea chakula nikajisi niko katika ile hali ya kuandaliwa na kupikiwa pale hivi. Inakuwa tamu jamani. Ni chakula tamu sana mpenzi mtazamaji. Hivyo kama ungetamani basi kuweza kupikiwa chakula kitamu, enda pale kwenye social media, follow Eric, tuambie Eric Mukabwa Facebook, na niko na account yangu pia ya, ya chakula inaitwa Eric Catering Services. Sasa kwa ufupi at Eric's Food. Yani pale ukifika vitu na post hapo jamani unasikia una ni tamu sana, zina ladha. Ni vitu vizuri, yani ni vitu vizuri sana. Yeah, yeah. Ah, nao basi. Na hivi ningependa kwa kina ningependa kufuatilia ulikuanga kwamba ulikuanga director wa YouTube content creator ambaye anajulikana kama presenter Hali. Ningependa kukuuliza, sipendi sana tuongelee swala ile maana ni bosi wako vile. Ningekuuliza basi kama kazi yako kati yako na Hali ilikuanga vipi, maybe unaweza tuelezea vile basi mahusiano yako na Hali ilikuwa, mlijuliana wapi, mlipatana wapi, hivi unaweza tufafanulia tujue. Hali tulijuana mwaka uliopita, mwaka umepita, tulijuana kwa ile sarakasi za ringtone na anaitwa nani huyo blogger fulani anaitwa Robert Alai. Yeah. So wakati ringtone alikuwa ameenda kotini Kibera, mimi kama msanii napenda kusupport wasanii wale wako mbele yangu, ndio pia mimi nikifika pale niwe na watu wa kunisupport. So pale content creators walikuwa ameenda kujumuika pale, na mimi pia nilikuwa na create content pia. Kuimba muimbo ni kucreate content, na pia kufanya hizi human interest ni create content. Nikaona niende kujumuika hapa, ndio nikapatana na kina Black TV, PTG, presenter Ali. Hivyo tukakuwa, wakapenda vibe yangu, nikapenda vibe yao, tukaanza kuingiana. Ikakuwa ni Mungu amekubali ni role na Ali, na tumekuwa na yeye. Kwa hiyo kipindi tumekuwa nacho, ni mengi yamefanyika ambayo tutayasema saa hii, lakini ni mengi yamefanyika na tunashukuru kwa sababu hata Mungu anakuwekanga mahali ndio ulani, ulani vitu vingi. Mimi nimelani vitu vingi vibaya vizuri. Nashukuru. Alright, so mleza kupatana katika sarakazi za kina Robert Ali na LinkedIn, eh? Sasa ningependa kuuliza swali lingine linalohusiana na hilo, swala. Kwamba baada ya kupatana hivi, ni kipi ambacho ulimsawishi ama ni ulimsawishi Ali ukaweza kumuomba kazi, ama ilikuwa vipi ndo mka vibe? Maana naelewa kama mmepatana baby, mtu anatafuta mtu wa kumwajiri lazima akuwa amefuatilia kazi zako ndio aweze kubali kuweza kufanya kazi na wewe. Maybe ulikuwa unamjua Ali saa hiyo ama ilikuwaje? Nilikuwa namfahamu. Nilikuwa na story nilikuwa nataka kutel, nikatel kwa channel yake. Hiyo story ikakuwa touching, akaipenda na akaona ni vizuri niweza work na yeye. So ilikuwa tu ni story litupatanisha, nikatel story yangu ikakuwa touching. Hakuwa na uwezo wa kunisaidia, akaona tuwork pamoja juu alikuwa chini, that time alikuwa chini. Mimi pia nilikuwa vile niko. Tukafanya, tukafika mahali tulifika, na pia nashukuru hatuko na yeye. Nashukuru sana. Ya. Ya, nashukuru hatuko na yeye. Oh, hivyo kwa sasa hivi mfanye kazi na yeye. Ya. Kumekuwa na makutoelewana kati yako na yeye? Ni long story, tutaongea next time. Haya basi. Watazamaji basi tutapashwa ambayo aliyotendeka, kwa the next video tutamtafuta tuweze kuongelea. Na sasa nikielekea kwa upande wa usanii, umesema na kufahamu kwamba wewe ni Mukabwa na kwamba uko na talanta mingi sana. Na pia kati ya hizo talanta ni kiwemo chef, wewe ni chef, wewe ni mpishi hodari, na wewe kwamba wewe ni director, na kwamba wewe pia unaimba. Ningekuuliza sasa wewe katika swala za usanii, hivi basi wewe unaimba nyimbo za zipi, za kusifu Mungu, za kidunia, za kusifu Mungu? Naimba nyimbo za injili. Na nyimbo pia za kufurahisha watu pia. Za kuentertain watu. Ya, watu kwa za kutia watu moyo. Oh. Haya sawa basi. Katika basi ningekuuliza hivi una nyimbo ngapi? Mingi, more than 40 songs.
More than 40 songs. Yeah. Na hivi sijai isikia umefanya show fulani hapa hivyo na bado sija kusikia kwa nyeruninga. Wezi isikia kwa sababu, yeah. Mi sana sana naimba kwa lugha ya mama, yeah. Na pia naimba kwa lugha za Kiswahili, ya Kiswahili. Yeah. Na hivi karibuni najifunza Kizungu pia, nataka kuanza kuimba Kizungu. Baby, do love, I love you, I am, amen. Hebu tupatie wimbo moja ambao unaupenda na ambao unauenzi, ambao unautamani sana. Napenda na kuna wimbo niliimba nikiwa chini sana, nilikuwa mgonjwa. Na huo wimbo niliutunga nikiwa mgonjwa na nikatafuta rafiki yangu anaitwa Jackie Kotira. Wimbo ambaye niliimba wakati nilipona nikaingia studio nikaenda kuambia producer nataka ni record hii song na sina pesa na lazima hii song tu record nataka kufanya collab na Jackie Kotira. Hata alidhani labda nataka kukufa akaniambia sawa. Buti ndio hiyo imba. Nikaingia kwa wimbo nikasema nimetafuta tabibu wa kunitibu ila bado bado duniani wanadamu ni balaa hiyo hiyo. Nimetafuta tabibu wa kunitibu ila bado bado duniani wanadamu ni balaa hiyo hiyo. Ehe, nikuone nataka nikuone ili niwe salama naomba nikuone. Yesu we nikuone nataka nikuone ili niwe salama naomba nikuone. Umejaliwa sauti kwikweli. Sauti unalo, sauti unalo. Aya, sasa basi tukiendelea na interview. Kuna hii swala ambayo imeibuka la Kenyan gospel music. Ambao ni wahubiri wengi sana wamesema kwamba waliotangulia na ambao waliokuwa wamefuma kina Wilipona kina Bahati kwamba walidanganya watu sana. Yaani wanaimba nyimbo za injili lakini wako na nini? Wako na wanaiweka zile beats ama rhythm za kuweza kucheza kwenye club. Hawakuwa na ule msimamo yani ya kuweza kuimba wimbo za injili vile. Ilikuwa ni kama vile wanadanganya wa Kenya ndiposa baadaye waweze kuja wakishapata kile ambacho walikuwa wanataka waweze kutoka hapo nje na kuenda kufanya miziki za kutafuta pesa. Yaani ilikuwa kama vile biashara. Hivi ningekuuliza pia wewe Mukabwa. Wewe uko kwa injili kwa sababu injili umesikia nini gospel music ndio inalipa ama uko hapo tu ya nini ya kwamba wewe ni umeokoka ndani ya roho yako na kwamba umemkubali Yesu Kristo. Unaweza tueleza basi wewe unafanya muziki kibiashara ama ni kwa kumsifu Mungu? Ni kama ministration ama vipi? Ile kitu naweza sema yule mtu yote anaona alinvest kwa Willy Paul ama Bahati akamfail. Aende tu kotini aseme mimi niliinvest kwa Willy Paul ama kwa Bahati na hii ndio nataka anirudishie kwa sababu nilidhani ni wa gospel. Nilimsupport kwa sababu ya gospel. Mimi nikisoma maandiko kitabu cha Mhubiri ama kitabu cha inaitwaje Solomon, kuna kitabu Solomon ameandika wimbo ulio Songs of Solomon. Ile wimbo wa Willy Paul Wanjiwa. Unajua ni aliimba mambo ya Solomon aliandika. Mambo ya Solomon alikuwa anaambia mke wake. Unaelewa? Juu Solomon anauliza mmenionea njiwa wangu ambaye ako mahali malishoni mwende mniletee. Unaelewa? Yaani niweza kukuelezea vizuri. Yaani hiyo wimbo inaelezea ndio nao ulipala anasema. Ulipala anasemanga mwambie nampenda angani ningua. Solomon alisema mwambieni nampenda aje aniliwaze. Sasa yule mtu anafikiria, unajua wa Kenya huo wasomi Biblia na wajuangi love ni nini. Wao watu wanaimba love song mbavi tu. Solomon alikuwa anafanya nini na Willy Paul na Bahati ile kitu wanafanya? Pia lazima tujivunie nyimbo zetu nyumbani. Yes I do. Hiyo wimbo ilicheza kwa harusi, si ndio? Wimbo wa kwanza kucheza kwa harusi kila mahali, si ndio? Kwa sababu kila mtu alikuwa amesema tu wakitaka kufanya harusi wanatumia nyimbo za nje. Lakini hii song iliimbwa kwa harusi sana. Sana sana hata pasa hii. Ukienda tu mahali unasikia yes I do. Ni vitu vyetu. Mungu ametubariki navyo. So hiyo yes I do ni Songs of Solomon utaipata. Njiwa ni Songs of Solomon utaipata. Hata za Bahati zingine ukienda kwa Songs of Solomon utazipata ndani. So kama mtu anaona Willy Paul alimlagai, yaende tu kotini na makaratasi, aniliinvest milioni moja kwa Willy Paul ama kwa Bahati akani let down anirudishie. Lakini sio kusema ati tuliinvest kwa uliinvest kwa wewe data za 10 bob ndio unataka kusema tuliinvest kwa mtu. Acha tufanye
tufanye kazi. Mungu alitupatia talent, tuzifanyie kazi. Na ile kitu inakuja kwa akili, na ile kitu inezafuresha watu, ya itukani watu. Imbi inasema yes I do. Njiwa, where are you my njiwa? Solomon anauliza, where are you? Uko wapi njiwa wangu? Malaika wangu, uko wapi? Kwenye bustani la maua, muende mnitafutie. So wewe kwa muziki wa injili uko hapo hivyo kibiashara? Mimi siko kibiashara. Sifanyi biashara. Nikuulize, wewe unajua recording ni pesa ngapi? 1500. Wapi? Niende saa hii. Ile kitu inaitwa 1500 unipeleka kwa studio 1500 na iko na quality audio. Ile nikipeleka milele inachezwa bila mashini kusumbua, mashini ya milele kusumbua. Yaani itacheza kwa TV. TV isinyonyeshe manyunyu. Wimbo mzuri naanzia 10,000. Mimi nitoe 10,000 ni record. Nitoe 30,000 nifanye video. Nifanye, nichukue 10,000 nifanye marketing. Wewe unataka nilale njaa. Unaelewa? Unataka nilale njaa. Sidiyo? So ile kitu hiko ni muziki, wakati mtu ana chochote unaekelea pesa, lazima hiyo pesa irudi, na irudi kiwa extra. Unaelewa? Si biashara. Ni hata Yesu aliuliza, tutafikaje? Tutaenda, tutafikaje? Tutahubiri aje? Lazima kuwe na matoleo kidogo jamani, ili tukienda kuhubiri njiri watu wakule. Yesu akatoa mikate. Mikate zilikuwa michache, samaki walikuwa wachache, akazidisha. Hazikukopeshwa ama hazikupeanwa. Walipeana hela zikaenda kununuliwa, ndio akaziboost. Hiyo ina maana kwamba muziki wa kisasa ni kwamba ukiwekeza pesa fulani hivyo unaegemea kupata. Anaimba gospel secular, huyo ni muimbaji. Ndio maana ukienda MCSK hawana category ya secular na gospel. MCSK ama ukienda Prisk hawana ati hawa ni gospel walipwe hivi, hawa ni secular wali. Hapana, huyu ni muimbaji, hawa ni waimbaji. Mwenye anafanya vizuri alipwe kitu analipwa. Ingekuwa ati kuna kando na gospel na secular, tukikuwa tunalipwa tu for different. Ndio maana muimbaji wa secular ama gospel anaitwa kwa ba secular, analipwa kulingana na huko. Hata imbarambamba analipwa hata kwa ba, anaenda kuimba. Bahati ameenda kuimba kwa ba. Yesu alikuja, hakukuja kwa sababu hao watakatifu. Yesu alikuja kwa sababu ya sisi wabaya. Na hawa wabaya hapo kwa ba, kama tunahisi inafaa watoke kwa ba, anafaa kuwaita, inafaa tuwaende. Naelewa? Yesu alikuwa anapita kwa wale walikuwa wanaona sisi ni holy. Nyinyi mko holy, okay, sawa. Wacha niende kwa wale wanateseka. Na mpenzi mtazamaji, umeweza kuyasikia hayo kutoka kwa kinywa chake Mukabwa, ambaye ni director na pia hata ni msanii na pia hata ni chef. Na tukiendelea, ningekuuliza hivi Mukabwa. Hivi sasa wewe kama mwanamuziki, kuna ule ambaye una kidogo ungetamani mafanikio yake ya kimuziki na maybe kile ambacho wako nacho, ni msanii mgani maybe kwa hata kama ametoka secular music, kama maybe ambaye unaona unafuatilia maisha yake, unaona anafanya vizuri na ungetamani kufanya kama yeye? Mimi napenda waimbaji wengi. Mimi si mtu anachagua ama nateua huyu mzuri huyu mbaya. Napenda mtu yote anafanya muziki mzuri, hata secular, hata gospel. Kwa sababu Yesu alituambia tutumie maarifa. Unaelewa? Na that's why aliamua akasema ya Kaisari mpeni ya Kaisari, wala msisahau kumpea Mungu yaliyo. Unaelewa? So mimi naweza sikiza mimi kwanza nyimbo za secular. Nazipenda nyingi sana. Umejaliwa moyo wa upendo, nikipenda napenda vibaya. Ila scandals jina madem zinafanya wanani vibaya. Wanani napenda kina Otile Brown, kina sauti soul, kwanza sauti soul. Nawapenda wote. Yani mimi hakuna wimbo mzuri unanibari unanisaidia. Ule nasikiza wimbo mzuri siwezi sikiza zenye mimi sijaipenda. Sijui tumekuja na mandosho na mangoto. Hizo miara mimi wasisikizi na siwezi imba. Juu sielewi. Unajua mimi siwezi sikiza kitu sielewi. Hata afadhali nisikize Oliver Mtukuzi. Huyo namsikizanga sana. Na wao ndio wanani inspire. Wanafanya na buni najua power of vocals, power of raising, mahali pa kuinua sauti, mahali ufai kuinua sauti. Nikisikiza watu kama Oliver Mtukuzi na kuwa
na kuwa so powerful kwa kutoa vocals, na wimbo gani inafaa niimbie kwa tumbo, wimbo gani inafaa niimbie hapa, wimbo gani inafaa niimbie kwa kichwa. Unajua kuna wimbo inafaa uimbie kwa kichwa, kuna wimbo inafaa uimbie hapa, na kuna wimbo inafaa uimbie kwa tumbo. Eh, hey, jamani, najifunza mambo nyingi sana. Hivi unaweza tupatia kwa mfano hii ya kichwa ni ipi? Nimejaliwa moyo wa upendo, nikipenda napenda vibaya. Hiyo inatoka wapi? Tumboni. Nimejaliwa moyo wa upendo, nikipenda napenda vibaya. Hiyo ni ya wapi? Unaelewa? Nimejaliwa moyo wa upendo, nikipenda napenda vibaya. Natoka wapi? Jamani, wale ambao mnagrina Mukabwa, hebu kwa comment sector basi mtuambie kama ni ukweli. Hiyo naona ni kama tumechezwa kidogo. Ukisikia? Nimejaliwa moyo wa upendo, nikipenda napenda vibaya. Hiyo wimbo inatoka wapi? Kwenye tumbo. Nimejaliwa moyo wa upendo, nikipenda napenda vibaya. Nimejaliwa moyo wa upendo, nikipenda napenda vibaya. Wimbo inatoka wapi? Alafu sauti na nyoka una my friend, wimbo usikuje tu hapa ati ni kama unajua wimbo kila mtu anaweza imba, sio mama anaimbanga kuosha vyombo, lakini kuna uimbaji ule ume lazima okay, uimbaji lazima ujue ni kigani unaimbia, ni wapi utainua sauti, ni wapi utashusha sauti, unaelewa? Ni hivyo Naam, hapo basi mtuwezi mtazamaji, nilikuwa na fumajia interview Mukabwa, na nige kusawishi yule ambao ncha subscribe kwenye channel yangu, tunajita Tropicom TV. Enda pada kwenye YouTube channel yetu, uweze kusubscribe na uweze kulike na pia hata kucomment na ushare, pia tuweze kufikia marengo, na pia hata ningetamani sana kufika 10,000k subscribers. Ningeomba wale ambao mnatamani kusupport kazi yetu, muende na msubscribe na muweze kutufollow na pia hata kushare, watu wengine waweze kuafikiwa. Aya, naam, basi ningekuuliza, uko nalo vision ambayo unapangia kufanya kwa kabla tujamaliza mwaka? Uko na kile ambacho kitendo ungeweza kufanya ama kuweza kuafikia? Ni lengo lipi ungeweza kuafikia? Mimi kwanza, mimi sitaki kuwa mwongo. Mimi tarajio lolote natarajia kwa bidii yangu na mapambano yangu na kuchituma kwangu, Mungu anijalie nifike mahali familia yangu ikufika, kwa sababu familia yangu ni maskini, fedhea, yani ni hawajiwezi kabisa, ni watu hata hawajai kuja Nairobi, hata Kisumu. Mimi peke yangu ndio nimefika Nairobi, mimi peke yangu ndio nimefika Tanzania. So mimi nataka nifike mahali watu wangu wako fika, nataka niinue familia ionekane kama familia zingine, na si kupitia kwangu mimi, kupitia kwa Mwenyezi Mungu, nguvu za Mwenyezi Mungu. Naamini ndavuka mtu ambao walishindwa kuvuka. Naomba Mungu anijalie niangaze taa kwa familia yangu. Na la mwisho tu naweza penda kuambia watazamaji, ukitaka kuishi vizuri kwa hii maisha, usiai fake. Kama upendi watu, ambia watu wapendi. Kama unapenda watu, ambia watu unawapenda. Na ile tunaitwa love ina win. Respect, heshima. Nami basi nikimaliza, ningependa kuweka verse ya Biblia ambayo iko katika Mathayo 7 kifungu cha 7. Inasema kwamba bisha na utafunguliwa, tafuta na utapata, homba na utapewa. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tumefurahia sana kwa muda wenu ambao umetupa kwa kuweza kutusikiliza na kuweza kutazama. Hivyo basi, tutapatana hadi siku nyingine. Kwa sahi, kuwa na wakati mwema. Shalom.